Tafunguliwa mla. The door will be open. Wengi hamtoboi kufikia mema ya Mungu. Many don't succeed. Maana mnachoka haraka. Because you get tired easily. Roho katatamaa. Despair. Ya woga. A false and a coward spirit. Hallelujah. Hallelujah. Huyo akafunguliwa huyo. This one was open for. Ndio Yesu anasema. That's what Jesus says. Ikiwa gadhi yule mkaidi, the unjust judge, Mungu, who doesn't fear God, tena anaweza kuingiwa na roho, again he can have a spirit in him. Ya huruma apeane kitu ili angalau apumzike. The sympathy at least to share something. Je, baba yenu aliye mbinguni. What about our heavenly father? Aliyewateua ninyi. Who elected? Anataka ajitukuze maishani mwenu. He wants to glorify himself in your life. Upone muwe na uzima kamili. That you have abundant life. Watu waseme ni akina nani wale? People to say, who are these people here? Wakati watu wamekonda wana afya hao wamejaa afya bado wanakula nini? At a time people are emaciated, you are full of health. Ah, Mungu wao. Their God, you know. Hallelujah. Hallelujah. Kwa wapi mtu kama huyu? Where is such a person? Ambaye hata choka. Who will never be tired. Dhambi na kuacha. To repent sin and forsake. Kutubulana na kuacha. Repenting sin and forsake. Mema ya kuja, whether good things uzima come, huko, wellness is uzima there. Hauko, no wellness yeye anatubu dhambi akijua ndio njia ya utakaso. Knowing this is a way to cleansement. Hachoki. He doesn't get tired. Anajua hii ndio njia ya utakaso. He knows this is a way to sanctification. Hata nikaitwa leo pamoja na dhiki hii nitaenda mbinguni. However, I'm called with these problems today, I'll go to heaven. Anakaa mahali kwa makwazo. He abides in a place. Yeye anadumu kupenda. Offenses are, but he endures to love. Anatendewa sio ya kupenda. He's mistreated. Yeye anadumu kupenda. He endures to love. Atafika kwa amani. He'll attain the peace. Yuko wapi mtu kama huyo? Where is such a person? Mungu anamtafuta, yuko wapi mtu kama huyo? God is seeking for such a person.